kura. To kura maduong' ma Raila dhi donjogo en kura marwa moa e pinywa mar Luo ka. Koro akwayou ni chieng' mar tarik 9 dwe mar aboro, ji wuok 100%. Ji wuok adini 100 angono? 100 angono? ODM! ODM! Wacha ni mtoto akuru. Iko mtoto wanaleta ndio walikuwa na pesa. Kuna mtoto alikuwa analetwa huyu. Ndio walikuwa nasema. Oh, okay. Hai, wacha kijana alete picha yake. Pelekea baba. Pelekea baba. Haya, simama upige picha. Haya, piga na hii picha. Weka chini kidogo. Angalia picha mbele. Haya, very good. Haya, asante sana. Very good. Haya. Wacha kaya hapa high table kijana. Upi wandai weka hapo karibu na kwako. Mwambie weka hapo kwa high table hapa kaya hapo. Haya. Very good. Haya, Ugunja oye! Ugunja oye! Haya, nataka huyu kijana anahitaji security akae hapo na sisi. Oscar, chukua kijana ukae na yeye bwana. Kuna watu wanapima hapo, nimeona. Kuna jamaa wanapima hapa. Wanapima kabisa. Huyu kijana anahitaji maximum security. Kuna watu wanapima kabisa. Oscar, ukae na yeye. Haya, Ugunja oye! Ugunja oye! Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Gavana ni nani? Senator ni nani? Woman rep ni nani? Mbunge wa Ugunja ni nani? Haya. Sasa